الحمد لله الذي جعل الليالي خزائن لرحمته ومحطات لتجليات عفوه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل الأيام مدرجات للقرب منه، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون الأبرار. أيها الناس، ما زلنا نعيش في شهر شعبان أطل علينا بنسماته، شهر تربع بين رجب ورمضان، إنه شهر غفل عن فضله الكثيرون، فكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يخصه بعناية فائقة. واعلموا أن الله تعالى قد جعل لكل وقت وظائف لعباده يتقربون بها إليه، فمنها ما تتكرر كل يوم كالصلوات الخمس، ومنها ما تتكرر كل أسبوع كصوم يوم الاثنين والخميس وصلاة الجمعة، ومنها ما تتكرر كل شهر كصيام أيام البيض، ومنها ما يتكرر كل عام كرمضان والحج وليلة النصف من شعبان. وهذه الأوقات ما هي إلا مراكز ومحطات تمنح المؤمن رصيدا من الإيمان والتقوى، بل كل شهر كصيام أيام البيض. وهذه الأوقات ما هي إلا مراكز ومحطات تمنح المؤمن رصيدا من الإيمان والتقوى، بل كل وقت في هذه الدنيا غنيمة يتزود منها المؤمن لآخرته، فكيف إذا كان ذلك الوقت له مكانة عند الله سبحانه وتعالى؟ وها نحن اليوم وفي هذا الوقت مع محطة من هذه المحطات الإيمانية، مع شهر مبارك تأتي وسطه ليلة عظيمة هي من كرائم ليالي السنة، إنها ليلة النصف منه، ليلة ينزل فيها ربنا سبحانه وتعالى رحمته ومغفرته، فعظموا ذلك الشهر كله بعمارته بالطاعات والقربات، خصوصا الصيام، وعظموا تلك الليلة بالقيام، وعظموا ذلك اليوم بالصيام. ومن لم يستطع ذلك فلا أقل أن يكف عن المعاصي، كف عينيك عن رؤية الحرام، ولسانك عن القيل والقال، وابتعد عن أكل الحرام تعظيما واحتراما لهذا الشهر، ولئلا يرفع لك عمل فيه يسخط ربك عز وجل. أصلحوا ذات بينكم يا عباد الله، فهذه أعظم رسالة في نصف شعبان. يقول صلى الله عليه وسلم في فضل هذه الليلة: إن الله تعالى ليطلع في ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن، والمشاحن هو المخاصم لأخيه. ألا تحب أن يغفر الله لك؟ ألا تستحي أن تحرم مغفرة تشمل الخلائق كلهم؟ طهر صدرك وأر الله من نفسك خيرا. واعلموا يا عباد الله أن ليلة نصف من شعبان قد اقتربت، ولم يبق على تداركها إلا أيام قلائل بإذن الله تعالى. أسأل الله تعالى أن يبلغنا إياها ويوفقنا لقيامها وصيام نهارها. عباد الله، إن من أعظم الطاعات والقربات في مثل هذه الليلة
أن تسامح وتعفو وتغفر وتتجاوز عن الآخرين، وأن تنزع الحقد والحسد والعداوة والبغضاء من صدرك على أحد من الناس. إن سلامة الصدر وخلوه من الحقد والحسد من خصال البر التي ينبغي للعبد أن يحرص عليها لما فيها من الفضائل والأجر. بل إن هذا لدليل على أن صاحب هذا الخلق هو من خير الناس وأفضلهم. ويكفي شرفا أن خلق سلامة الصدر يقود صاحبه إلى الجنة. وأي غاية أعظم وأشرف من دخول الجنة؟ والقلوب الطاهرة الصافية النقية التي لا تحمل حقدا ولا تعرف حسدا، لا هي القلوب التي ليس لها جزاء إلا الجنة، وأعمال أصحابها ترفع إلى السماء ويكتب لها القبول، لأنها قلوب خلت من الشحناء والبغضاء التي دمرت حياة المسلمين اليوم، وقطعت روابط الود والمحبة فيما بينهم. ولنكن ممن قال الله فيهم: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، ولما كان شعبان كالمقدمة لرمضان شرع فيه ما يشرع في رمضان من الصيام وقراءة القرآن والقيام ليحصل التأهب لتلقي رمضان وترتاض النفوس بذلك على طاعة الرحمن. فلنكثر فيه من الصيام والصلاة والصدقة وقراءة القرآن والصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فقوموا ليلة النصف من شعبان وصوموا نهارها لعلكم تفلحون. ومن كان عليه صيام أيام من رمضان الماضي فليبادر إلى صيامها في هذا الشهر قبل مجيء رمضان. فالله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. اللهم صل على الحمد لله الكريم المعين ومتولي الصالحين، وأشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الصادق الأمين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله بتقوى الله في جميع الحالات. أكثروا من فعل الخيرات واستزيدوا من الحسنات، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. فاذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. واعلموا أن الله أمرنا بالصلاة على نبيه أمرا وبين لنا رسوله ثوابا عظيما. فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله الأطهار وأصحاب الأخيار وعلى أتباعه ما تعاقب الليل والنهار. وارض اللهم عن أول الخلفاء سيدنا أبي بكر الصديق، وثاني الخلفاء سيدنا عمر بن الخطاب،
وثالثهم سيدنا عثمان بن عفان، ورابعهم سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم وارض عن أم المؤمنين سيدتنا خرية الكبرى وفاطمة الزهراء وسيدنا الحسن الحسين سبط رسول الله وسيدنا الحمزة العباس عمي نبيك وباقي أهل بيت رسول الله وأصحاب رسول الله. اللهم ارزقنا حبهم، اللهم ارزقنا حبهم، اللهم ارزقنا حبهم، وهب لنا في الآخرة قربهم. اللهم عافنا واعف عنا كلنا حيث كنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اصلحنا واصلح جميع أحوال المسلمين. اللهم انشر علينا من فضلك الرحمات وجنبنا المكاره والسيئات. اللهم اصلحنا واصلح كافة مشايخنا وقضاتنا وحكامنا أولي الأمر منا واهدهم إلى الصواب، واحفظهم من البلاء والبلواء والبليات ومن شر كل المؤذيات يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما وتفرقنا بعد تفرقا معصوما، ولا تجعل اللهم فينا ولا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الكريم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم واسألوه من فضل يعطيكم ولذكر الله أكبر. Bado tumo katika mwezi mtukufu wa Shaabani uliotujilia na neema zake na baraka zake na vipawa vyake. Kama tunaofahamu, ni mwezi baina ya Rajab na Ramadhani, mwezi ambao kwamba wengi hughafilika nao, lakini alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiuhusisha huu mwezi kwa juhudi na itihada. Tufahamuni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati ameujalia wadhifa maalum waja wake wajikurubishe kwake kwa wadhifa kama huo. Katika nyadhifa hizo kuna zinazojikariri kwa kila siku kama swala tano, ziko zinazojikariri kila wiki kama kufunga Jumatatu, kufunga Alhamisi, lakini pia na hii swala ya Juma, na kuna zinazojikariri kila mwezi kama kufunga masiku meupe, na kuna zinazojikariri kila mwaka kama kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuhiji, lakini pia na ibada za usiku wa nusu ya Shaabani. Hizi nyakati ni vituo ambavyo kwamba vinatupa nguvu katika imani na uchamungu na kutuzidishia na kutuamsha kila wakati katika hii dunia. Ni chumo ambalo kwamba anaweka zawadi muumini kwa ajili ya akhera yake. Itakuwa vipi basi wakati kama huo ukiwa ni wenye nafasi maalum mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sisi pia tumo katika kituo miongoni mwa hivyo vituo vya kiimani ambao kwamba ni mwezi mtukufu wa Shaaban, ambao katikati yake huja usiku mtukufu sana, na vile vile ni katika yale mausiku matukufu ya mwaka. Kama tunavyoona, Lailatul Qadri ni usiku mtukufu, na nisfu Shaaban ni usiku mtukufu, vile vile Miraji ni usiku mtukufu, na huu usiku wa nisfu Shaaban ni katika usiku uliotukuzwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika usiku kama huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteremsha rehema zake na maghfira yake. Tuutukuzeni mwezi huu wa Shaabani wote kwa ujumla kwa kufanya ibada na taa na mambo ya kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haswa saumu. Tutukuzeni usiku kama huo wa nisfu Shaabani ambao tumetangaziwa hapa siku ya Jumanne. Tutakuwa tuko hapa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiku ambao tumeusiwa mengi ya khairati tufanye katika usiku huo. Lakini vile vile mchana wake tuutukuzeni kwa kufunga. Asiyeweza kufanya haya yote hawezi kusimama usiku kama ule,
hawezi kufunga mchana wake, basi angalau afanye kitu cha kujiepusha na maasiya. Yaziwie macho yako kutazama haramu, uziwie ulimi wako kuzungumza haramu, kaa mbali na kula haramu, kwa heshima na taadhim ya mwezi mtukufu kama huu wa Shaaban, na ili amali zako zisirufaishwe kwenda kwa Mola wako hali ya kuwa zinamkera na kumchukiza Mola wako. Tengenezeni mambo tutengeneze mambo yaliyo baina yetu sisi, na haya jambo ya kutengeneza nyoyo ndio ujumbe katika ujumbe mkubwa ambao tunapewa katika usiku wa nisfu Shaaban. Bwana Mtume anatuambia usiku ule wa nisfu Shaaban Mwenyezi Mungu huwatazama waja wake akawasamehe wote ila watu wawili. Ziko riwaya mbalimbali, lakini leo tusome na hawa wawili: mushrik, mushahin, anayemshirikisha Mwenyezi Mungu na mwenye vifundu katika moyo wake, anayegombana na mwenzie akawa hawezi kusamehe. Mambo mawili haya, shirki inakuondoshea dini, na ile hikdi au kifundu katika moyo kinaondosha dini yako vile vile. Mambo mawili haya hatari sana, ambao kwamba tunapewa ujumbe maalum katika usiku kama huu. Pambana, jitahidi uyaondoshe katika moyo, hasa yule anayekukera zaidi, pambana zaidi kumsamehe katika usiku kama huo. Jamaa, madaraja mbele ya Mwenyezi Mungu hayaji kwa kutamani, yanakuja kwa kupambana na kufanya ibada kama hizo. Je, hutaki Mwenyezi Mungu akusamehe? Je, huoni haya unyimwe msamaha kama huo Mwenyezi Mungu unaoenea viumbe wote kisha wewe usiwemo? Tahirisha moyo wako, muonesha Mola wako kheri kutokana na nafsi yako. Tufahamuni kwamba huo usiku wenyewe wa nisfu Shaaban umeshakaribia. Leo mwezi 10. Hebu weke katika kumbukumbu yako, kuna vitu vinaitwa alarm katika simu vile vikumbushio. Hebu weka wewe kwamba Jumanne inayokuja ndio huo usiku wa nusu ya Shaaban. Popote utakapokuwa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, popote utakapokuwa bara au baharini, usiku kama ule si lazima uwe jamaa, hata kama peke yako, fanya ibada kwa ajili ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wengineo waliokuwa karibu wataenda misikitini, wataenda katika mazawia, watakwenda katika madarisi, mahala pa mijumuiko, wakasoma Yasini kwa zile nia tatu ambazo kwamba tumewekewa na ulama zetu. Mwenyezi Mungu atuafikishe na sisi inshallah Taala. Katika kudadaraki usiku huo, bakia masiku machache, tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe usiku kama huo na atuwezeshe kusimama, kwa sababu imekuja katika hadithi, utakapofika usiku wa nisfu Shaabani, tusimameni usiku, tuhuishe ule usiku na mchana wake tufungeni. Hivi ni katika vitu ambavyo kwamba vinatukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Samehe, wasamehe walokukosea, pengine hata kabla hawajakutaka msamaha. Ondosha vifundo, usifanye hasad, usifanye uadui, usifanye bughdha. Viondoshe vyote katika moyo wako. Moyo wako uwe ni moyo salama, mwepesi, usijitie mazito. Haya yote ni mazito. Ule usalama wa moyo na kusafisha kutokana na vifundo na hasad ni katika mambo ya uwema ambayo yatakiwa mja ayapupie, ayakimbilie, kwa sababu ni mambo yenye malipo makubwa. Bali kuyaondosha hayo katika moyo ni dalili miongoni mwa dalili zinazofahamisha kwamba huyu ni mwenye tabia njema na ni katika watu bora. Inatosha kuwa ni utukufu kwamba tabia ya kusafisha moyo inampeleka mwenye tabia kama hiyo peponi. Lengo lipi kubwa lako wewe kama si kwenda peponi? Na lengo lipi tukufu kama si kuingia peponi? Na nyoyo safi zilizotahara ambazo kwamba hazibebi vifundo, hazifahamu hasadi ni kitu gani, ndiyo nyoyo ambazo kwamba hazina malipwa ila pepo. Na amali za wenye nyoyo kama hizi ndizo amali ambazo kwamba hurufaishwa. Na watu kama hawa nyoyo zao ndizo zinazoandikwa kabul,
kwa sababu ni nyoyo zilizoepukana na zimesalimika, zimesafika kutokana na vifundo na bugdha, ambazo kwamba mambo kama haya ndiyo yanayoharibu maisha ya Uislamu hivi leo. Kuchukiana, kubughidhiana, kuhusudiana, kuendeana vinyume, ndio mambo ambayo kwamba yanaharibu maisha ya Uislamu. Misikitini, mazawiani, madarasani, katika jumuiya, vifundo na chuki na bugdha ni mambo ambayo kwamba yanaharibu maendeleo ya Uislamu. Na kamwe alhasudu la yasud, ukiwa na husda huwezi kuendelea. Mwenyezi Mungu atuepushe na husda. Katika ujumbe tunaopewa wa usiku kama ule, si dua tu, dua zinasomwa, swala zinaswaliwa, na nyoyo tusafishe ndio tuwe watu salama. Na vifundo kama hivyo vinakata mafungamano ya kimapenzi na undugu baina ya Waislamu. Ukiuliza, ukitizama, ukifuatilia, ukipeleleza, ukichunguza, utaona kwamba kikubwa ni bughdha na husda. Mwenyezi Mungu atuahirishe nyoyo zetu. Tuweni miongoni mwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaripoti katika Qur'ani kwamba usema rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina. Jamaa, huu haukuja kuwa ni wimbo, ni mambo ya kufanyia kazi. Tuishi namna hiyo, tuombeni Mwenyezi Mungu nyoyo zetu ziwe salama, tusiwafanyie wenzetu vifundo katika nyoyo. Na ukiwa namna hiyo, wewe ni mtu salama sana, mambo yako yote mepesi. Na kama tunavyofahamu, Shaabani ni kama utangulizi wa Ramadhani. Pamewekwa ndani yake miongoni mwa mambo ya kheri ambayo yamewekwa katika mwezi wa Ramadhani, kama kufunga, kusoma Qur'ani, kusimama usiku, ili kupatikana na maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nafsi pia ipate kujifunga uzuri kwa hilo katika kumtii Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tufanyeni wengi kufunga katika mwezi wa Shaabani, tufanyeni wengi kuswali swala za sunna katika Shaabani, tutoeni sadaka kwa wingi, tusomeni Qur'ani kwa wingi, na tumswalieni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi katika mwezi wa Ramadhani. Tusimameni usiku wa nusu na tufungeni mchana wake, hapo tutafaulu. Huu ni ujumbe wetu mfupi katika Ijumaa yetu ya leo.